Niguse tena sehemu ya pili. Ilipoishia, tulipofika chumbani nilikuwa na shangaa. Uzuri wa nyumba ile, ila nilipoangalia ukutani, kuna picha niliona ambayo ilinishangaza kidogo. Macho yangu bado yalizidi kuangalia ile picha, kwani nilishindwa kuielewa. Endelea. Niliangalia sana ile picha mpaka Juliana akaniuliza, mbona unashangaa hii picha? Nashangaa mpo wawili, yani mmefanana sana. Ye, sisi ni mapacha, huyu ni dada yangu. Anaitwa Judith, mimi ni Doto, yeye ni Kulwa. Mmefanana sana yani daa. Wala hata sio sana, sasa ngoja nijimwagie maji faster. Nakuja. Au twende tukaoge ote? Hapana, wenenda utanikuta. Nilijibu haraka maana kuoga ote tena. Aliingia bafuni akaniacha pale chumbani. Naangalia TV, yani pale TV huwa haizimwi kwa sababu tumeikuta oni. Baada ya muda kidogo alirudi akiwa amevaa lile shati langu, na lilikuwa limepigwa pasi, limeng'aa sana mpaka kidogo nilisahau chini alikuwa amefunga kanga. Aliponikaribia nilimuuliza, kumbe lile shati ulilovaa saa ile sio langu? Ndiyo, hili lilikuwa kabatini tu. Alinijibu akaenda kukaa kitandani. Muda huo mimi nimekaa kwenye sofa la mtu mmoja lililokuwepo chumbani mle. Tulipiga stori mbili tatu, mimi nikaona kama nachelewa, nikamwambia anipe shati niondoke. Juli, sasa naomba basi shati langu na mimi nikupe lako, si unajua narudi shule. Shule gani? Tukae kae bwana, au hutaki? Hapana, sio hivyo, nitakuja siku nyingine tukae. Leo cha niwahi. Sawa, vua la kwangu weka hapo. Juliana aliniambia maneno hayo, alafu akaachia tabasamu pana, ule uzuri wake ukaongezeka, na mimi taratibu nikavua na kuliweka mahali aliponiambia, kitendo kilichofanya nibaki na vesti yangu nyeupe. Juliana aliniambia, una kifua kizuri, nimekipenda. Haya, njoo chukua shati lako sasa. Si uvue, mbona bado umevaa? Nitachukuaje? Njoo nivue. Kwani unaogopa? Njoo fungua vishikizo uchukue shati lako. Sikutaka ubishi, nikamsogelea nikaanza kufungua kishikizo cha kwanza, cha pili. Nilipofungua cha tatu, nikagundua kumbe Juliana hakuvaa kitu kingine ndani zaidi ya hilo shati. Sasa mbona utabaki kifua wazi, Juli? Usiogope, nimekuruhusu. Niliendelea kufungua vishikizo vile huku natetemeka kwa uoga, yani tokea nizaliwe sikuwahi kuona kifua cha msichana. Kilikuwa cheupe na chuchu vidogo vya wastani vilivyosimama vizuri. Wakati namalizia kishikizo cha mwisho, Juli alianza kunipapasa kifua changu huku ananirembulia macho. Nilipomwangalia macho yetu yakakutana, akanikonyeza. Mimi sikujua anamaanisha nini hivyo, na mimi nikamkonyeza. Nilipomkonyeza alicheka kwa sauti ya kivivu, alafu akanikumbatia. Sasa zile chuchu zake zikawa zinanichoma kifuani. Wakati amenikumbatia akanishika mkono wangu akapeleka kwenye mapaja yake, mimi nikawa napapasa taratibu kupanda juu. Nilikuwa najitahidi sana ili Juli asigundue kuwa mimi ni mshamba na sijawahi kufanya mapenzi. Niliendelea kumpapasa kupanda juu, ila nikawa nagusa tamu yake. Hapo nikajua Juli hakuwa amevaa kitu ndani zaidi ya ile kanga. Juli taratibu alinivua ile vest yangu, alafu na yeye akavua yake, na baada ya hapo akanivua na suruali, nikabaki na boksa. Mimi mzuka ulishanipanda sana, yani boksa ilikuwa imetuna mpaka nikawa naona aibu. Nikawa namkumbatia namsogezea mbele, ikawa inakutana na yake lengo asione ilivyovimba. Alinivuta kitandani akalala, nikavua boksa fasta, alafu nikamfuata kwa juu na nilipandisha ile kanga juu, nikaiseti mashine yangu kwenye mlango wake tayari kwa kumpa dozi. Ila kabla sijafanya hivyo akaniambia, mbona una haraka sana hata hujaniandaa? Kukuandaa ndio nini? Niliuliza kwa sababu nilikuwa kweli sijui alichokuwa anamaanisha. Nitakufundisha wala usiogope.
Alinifundisha kwa vitendo, hatua ya kwanza mpaka ya mwisho. Baada ya hapo akaniambia nirudie kwa kufuata zile hatua zote alizonifundisha. Nilianza kufuata hatua zote alizonifundisha na ile namalizia. Hatua ya mwisho alikuwa amelegea sana, akawa ananiambia, weka hii sasa, hii ingiza baby, nataka sasa. Nilikuja juu, yeye akawa chini, nikaanza kumpa mambo. Baada ya muda mfupi, kuna raha nilisikia imetokea kwenye kisigino mpaka utosini, alafu nikahisi kitu kama mkojo, sio mkojo, na raha ya ajabu. Nilimkumbatia Julie, nikatulia kama sekunde kadhaa hivi kwenye kifua chake. Wewe mtamu sana, hata wewe mtamu pia Julie. Baada ya mechi ile niliondoka pale, hata shule sikwenda, nikarudi nyumbani kila nikimkumbuka Juliana. Nilitamani pakuche haraka niende shule nikamuone. Maisha ya pale shule yaliendelea, mimi na Juliana tulipendana sana, na karibu kila siku tulikuwa tunafanya mapenzi. Tulipendana tukashindwa kuficha, kila mtu alijua mimi na Juliana ni wapenzi. Wanafunzi wa form 1 wakawa wanamuita Shem, na mimi wanafunzi wa form 2 wananiita Shem. Siku moja ilikuwa kipindi cha mitihani, mimi na Juliana tulikuwa tunasoma chini ya mti uwanjani, ingawa Juliana alikuwa amenizidi kidato, ila tulikuwa tunasoma pamoja. Wakati tunasoma, hatuna hili wala lile, tulisikia sauti, Abasi na Juliana nifuateni ofisini, au Juliana wewe baki, Abasi njoo ofisini, yani nikifika na wewe uwe umefika. Tulipogeuza macho, kumbe alikuwa Samwita ambaye aliogopeka sana kwa ukali wake na kuchapa. Niliamka nikawa namfuata huku natetemeka, ingawa sikujua kosa langu. Itaendelea. Like na komenti ziwe nyingi. Toa maoni yako kama umeipenda hii story, ili nipate moyo wa kuiendeleza zaidi. Naombeni mkasubscribe channel yangu ya YouTube kwa ambao awaja subscribe. Asanteni.